Acheni wivu, acheni wivu, ujengi maendeleo. O wivu, acheni wivu, acheni wivu, ujengi maendeleo. Kaka kampuni ranjuaji nirimitedi kwa nyimbo za pointi Tanzania. Nidatela gange wa shabi kivane. Nayo mbila geke kazi mpya na mambo mapya. Degele kakihange oma ya wajei mosuwa na matende mwine kere. Nari haharu silelo ini lele mumu chalo hange. Yesala magiwa na nzengo degele kakakata. By the record Nafumire na zaire gote moto. Nari poriri kombo lari. Ele pomola na picha. Kianangu wali ya mabuti mbaga wani pambuja. Abo beta kake. Oba wale mbaga na dalake magulibja. Sele magito vine. Sele magito vine wananze ngoria. Mwana wimwe donki mbile dunchele kea. Mwana wina. Mwana wana kwangu mwene. Laga mwenga dobina kiwa jire. Kalema wana shingo dune simu. Wezi mamie arusi yange. Kenoyo nayo nayo mazunga na abarongo biwerolo. Mwakamilisha kila kwenu. Yogeka mkana kerwa mtojo nsumba. Mbizo neka kuteseka. Nafumila na saile. Nafumila na saile kote moto. Haliporiri kongo lalele pomola. Nakicha na nguwari ya mabuti. Mbaga wani mba. Abo wabeta kake. Wabale mbaga na dala kema kutu. Salama kato jene wana nsengo. Jangwa na wimwe donchele. Kedu mkimbira jumo. Jangwa na kwango mwene. Laga mwinga dorina kiwa vire. Kuno dofunya ne. Kalema wana shingo dole sifu. Wezi mamie arusi yange. Na watu nayo. Mtu nayo matunga na jingito. Mwakamiriza kila kwenu. Yokeka mkala kerwa mtojo nsumba. Kalema wana shinga dole si. Shinda kakato jai. Mamie arufi ya miyo. Nenundu na yu matunga na yu. Mwakamilisho ya wala kila na wali ya bimu. Mwakamilisha kila kwenu. Yokeka mkala kerwa mtojo nsumba. Mgizu neka kuteseka. Mkala laga mbine anoksi mizo jabo tongi. Mazehewa nzengo. Mzehewa ni handa pamoja no shimba ngosha. Mwone pesa pole pole shigela wana washesha no shijo wana wakiwarwa. Amoja no shimbango osha no doyo wana negeja. Shichua! Waka kamba wa wana ndolelo wano wisho goma neno. Soda wana kakola pamoja no ungasa wana mapegi. Oyo na malagu kuye anto jito kihali kana wetekele kakashi. Chongoma wana wanda naga kuwira ule kindwa nedi anta na ngoni. Halolo kukuye anto la oyu wote nga Alefumanyabye matole o masumba bapa wana. Siyo uongo kweli. Alefumanyana nchina bitole. Laga jitendo. Laga jitendo dudulande jagusula. Tana wakorola kukote wapchaturu wana chuma. Ale imala zaidi aida. Lange na hachukuje gotuma makwemire mwawari ajiwa wawaka walanga jisumba. Kedu kila kwene umo waila egu. Choma wana wande naga kuwiru. Wila kenu wana nsaka yo. Melia tana ngoni alalikari. Anzola uyu otenga mitu. Alefumanyapye matole. Umasumba wapa wana. Kutake watumbu. Alefumanyana njina mito. Lola gajitendo dudula nijia sula. Sula njini kelesha. Ana wakorola kukuti lapya tuwa na chuma. Ale imala zaidia hira ngeno kushu. Ababyaji babo wakabalanga misumba. Yejo kila kwene umo haira yegutinila. Weyi kolole mipango yenio. Chongo mawana wanda nagaguwila pamoja nungwana nsagari. Bago kwe wantoro nagaguwila keki. Deleko kindeli yanda. Jakamini kelole jitendo. Nekagogo wagukwe ontoro. Mikato Mayo wana ndalele mne watoja. Salama ki. Zola wana regu nekabiziwa wenga. Wana mabaka kamika mabatanu. Mamu
mama barikia Mwena walombi Mwena walombi Mwena wile no wana kurogo kwa dizi yowe Mwena kalema Mwena jinja no wana makuogo fumela Mwena bahu lobi zaka na bidya na jiawa Kalebi nambi na konubo samba wogu wana Mayo mwena ntalele mne batoja Mwena mwena le mimbe kabizi wa menga Mwena mawa kaka mirika mabatano Canela no sangi wimwe We kola gawe kake We kola gawe mwene lumwe Kapunya kiti sambo ni mwe mbabari kiyaba Nena olombi Nena olombi Mwana wile no mwana kukubu kari ziyume Kaya mwana chija no mwana makubu kufumela mga Mwana bahula vita kana tija na jiawo Tulebi nambi na konobo samba woku wana Kwa mami hayo gane omoshi wananga sa muna shinyanga ya mawaza Nunga tegeleka sana no iso wana juma Imwe hawa koroye wa wabuwa na harusi Pamoja no ifunolo wana masumbuko ntungi o matela Omuni dudumo Ale no pasikari wana paulo Nolo mwandolo ta tenge nile Ape idato wana gode jikemero Wana saye na mwala Mante midia tingina Wana wunga no shija na magu Nina ginaro wango Mwana shijana wana joninu Mwana salamba na mwana josefu Mwana maduna mgenia Ape idato wana gode jikemero Mwana sayenu mwana ntemi jati nilange Mwana vungano shijana maguburu Na mwana nonganu kwa mwana garipe Obelo niko Obelo ningo kumfula yucho Nina ginaro wango Mwana shijana wana joninu Pole pole doba gikolo wanzango Yangwana wimongo noja imosi wana matende vina gibabiele bane Wapimayo wana ngika Pamoja no wana maua Bangwa na shija na wangwa na angasa Mwole yanga yangela pole pole do Na wangwa na Dawudi Bangwa na Josefu Oshindeka pole pole wangwa na negeja Damba dili shamena rondi yenge hange haa Bangwa na chambe pamoja ni wana hamisi Shituen Bangwa na bala Nani le nakama ya washabi kiwane kagu yomba keke Kukoteka jita gila utala pupunya Ilemba gogo kwa chakenwa Kukoteka jita gila utala pupunya Ilemba gogo kwa chakenwa Ninya mlena choke kwa rusi tamno Sake toko ya mbiwa utoshi Ninya mlena choke kwa rusi tamno Sake toko ya mbiwa utoshi Shini chawa laba shabi kiwane Nava lenge watu jalaba weli legeke Yete wenzi rukono Jide hoputi na mateke Hamu doko janja kwa wale keli nzila Soko nangu doko janja na tegele ki hamu ewe wale kile wati Manu konolo shiro Oko teka jitekile otala pupunya Ilemba ke oko kwa shakenwa Oko teka jitekile otala pupunya Ilemba ke oko kwa shakenwa Inyam leto shoke kwa harusi tamno Sake toko yombi wabutoshi Inyam leto shoke kwa harusi tamno Sake toko yombi wabutoshi Oveja sana jai mosi wana matende kurone Injelo mwambo doko janja ikei mwana wichoto golo Yete wenzela Mwago wato na gote ngoko Wapi mwila mwja mwana lokelesha Wenga kaseria Mze wa misausi Oponda pole pole biti Nago wela kashane jai mosi wuna matende de wenzira Zogon kurono orienteleze Nato sheko laka mmoko shekeja Yo, mmoko veja nyandone Mmoba kwamba katululu Manyo kono kote homu zaha Ekela nago pangwari yao kasakalala Koneo na wana kashina geri hako nisa tuja Mana hano tulia ba hile mba keke ole vile Yo mlempa koyo muela Kemaki
alafu aloha ya matani we na kadi na yoko nyosha wali wanana wange shinda kaka ngomba shinda kaka ngomba shinda kaka ngomba gile shia hanalia wenga neme tamdo wi wanila goma kanda uyali na hamu na njua jali na hamu kukanwa eti Aba geke, mapesa mapesa nyanda mwanza Ole mwisha, ole mwisha, ole mwisha Wipanga pamoja nungwana moni Mwana moni Nyanda wigani kondani, mwanza ndani Alena magembele kaga gete Gale imala Katuni cheku yolalampa kwa hivu jere Kitamu salini pande nulogine Kumbe ni mchezo mzuka uepanda Chilaga Baba fuladi ye Hambosu ye Hambosu ye Dondosa vitu, dondosa vitu, dondosa vitu Bago deva doni ngelaga moto moto Itaene edi ya wayanda Alafu nale tanga janu yomba keke Ababa ya wange vale obale mbage kaoni nyaru nene Unsanga ningiye naga propaganda za mtani Unune neo ni nyala na onale tanga janda mbaba shabiki Mwyo ni tolela uloya mbato ni nyala mwyo ni tolela doboje Kuna mda wa kufanya maandalizi 0782548314 Mwyo ni chola lolo Uya oki mababone lolo Haha kuleke hao Umaboka angolela kwa Ah! Alafe haa noro hawe nga nguwa wasabi Mio ditada noro ba neba tano ditama Kabula deni ngelo ntoba dodagala kukwalija Wokore ojo ntoba mojaga Tunga, tunga Wachole ishala Hei Zoko nango nyandone dogo janja Mano nenawa nafiki wa nita champaka mwisho Zoko nango Oveja sana jayi mosimu na matende Asante sana nkolone Na kwande jena bakwere mabahakae yaha Wapi sendega mwananjile mniko mwipena Pamoja nongi ikula kwe mwanasalamba Pamoja nohambisio mna wakonda moyo Nongi ikula kwe mwanajoni Na pela mpaka mologolo Wapihe nukote torela gebiti Totoma Na mwono mwando kwere mwahakae yaha Pamoja na hono mgi kuroko Umwana joni Tore hato toma tuwa hake kiri ya tera kuna kune Wapi yege mwana chapa Keno mgi kuroko umwana maike No umwana joni Bakwele mabatale bahakaya Mwila kuja mwana lokelesha Mwalibu wa ma DJ Salamu zikupate bone mkubwa Kukwa pamoja sana na jayi mosi ya ikei mwana matende Tole hokulone Unane jabuita manana tigwa garolo Nale mkaribisho sana batogobana abashabiki bana bambina jabuita ma Kyo mda nale patikana Alafu na dewa goboja Opa mula Wapi mapesa baba la baba Nyanda wa mwanza Yaga mikuro gete baba la ukweli Mimi niko kama zote Tuko na muamba jayi mosi ya ikei mwana matende Karibo sana mwana matenda studio Eta ke kone ni namala gogo yomba O titi na titi shito koma nita koma tanda Na wakitaba wane lulu Iha hananje na wangwa na mahona Na wangwa na chambi na wangwa na masanja Benga wa hakaya ini Pamoja na wangwa na hamisi Wangwa na mwagi na wangwa na juma Ole pamoja no masanja no chele Mwela gongwa na wile nungwa na kundi pamoja nungateri ya keke Hineliri yangwa mzehe Wingerile mbupia nombo mwakoyo Ale bangwa na goruswa Kono bishi ya kinyamwezi Nayombido ya obishi onyo shankono Iyo lela lula mpigo mabaka pandilagwa Oleye tegala kengwa mayene obaba mzazi Shijangwa na chimandeli Mwela gongwa na inzake kino wana holo Ingali la wakeli shimbali tutumo hakuna njia Madole takawa lengi moheti doko no Aganga wana mayonga pchenu mshija
Wela go toma keke no tano wana maguta no kaila Yene wa mayaju ya njuwaji pamoja no juma Wapi mwenye kiti wa serikali yavu Mwite wanda makundula mwenyewe chapa kazi mama Bawela keke Yene ne na shimba koma koma Niko wakolola gawalengi Tembea kuna jidai mama hawa kufanyi vitu Ichile hombogo mnu mchiteja mchezo Jiko wapolaga Wapi DJ iweke pamoja na DJ HM Shindegeja kibaya ndawane pamoja na odoma nikikeresha Nungwila angwejalo walimu walimu Yano mkwere mohena o sito wana opile Nungke oko wana joni Kano mondio wana milembe ongwele geke Umesalimiwa na mwanao Pima mabalaka mke wangu Tungaga Wapi mama Husina mke wa dogo janja Mke wa mwamba mwenzia na J-Mosi Bimwe haba mgado zugela gangwado fupa na wa mama balaka Mayo wana rohende na shoko gomile mwana leno nyandono dogo janja Dole hari wa walengi